bila hata kuniaga. Nimevurugwa sana. Yaani siko sawa kabisa. Huko kazini ndio wamenichanganya zaidi. Watu wanasubiri makabati yao na kila siku tunawadanganya tu. Kwa hapa na wao ile mradi tusolve hata vipengele vichache. Sawa. Kuhusu la kula. Kwa bana na wewe. Asa ile kula kila siku naiacha pale na wewe. Umeangalia pale ile umeikosa. Niacha bwana mimi na wahi. Msibiri kwanza mwanangu. Lakini mume wangu kitu kingine. Mimi nishachoka sasa. Ni miaka 3 sasa hatujapata mtoto. Kwa sababu mimi sina kizazi au wewe ndo hauna kizazi? Hapo ndo sijajua ile tatizo lilipoanzia. Nisikize nikwambie kitu, sawa? Hayo masuala ya uzazi, sijui nini na nini, sawa? Hivyo vitu vyote hivyo, sawa? Tunaweza tukaja tukaongea jioni vizuri tu kabisa. Kumbuka mamako anasumbua kuhusu wajukuu. Alafu kitu kingine, hatujai kuhangaika sehemu yote ile. Na mwenzangu naona umeridhika kabisa na hiyo hali. Wewe kuhusu mama yangu achana naye. Kwani wewe amekuwa mama yangu au nimekuwa mimi? Nilokuoa ni mimi, sawa? Sio mama yangu wala sio dada yangu wala sio nani yangu. Unaelewa? Wewe cha kufanya sasa. Wewe tulia hivyo hivyo. Mimi nilikurudi jioni tutaongea kama masuala ya kuhangaika sijui kwa nini kwa waganga tupate watoto kama kwenda hospitali au nini. Vyote nikirudi mimi na tutafanyaje? Tutaongea. Sawa mama mtu? Wewe tulia, sawa? Mimi na wewe. Yasi. Mbona anazarau kiasi hichi? Mena, nadhani kilichotuleta duniani unakijua. Usije ukafanya makosa yoyote yale, maana unatambua kabisa familia yetu ipo kwenye laana. Hivyo fanya kama tulivyoagizwa na wazazi, ili laana iwaondokee. Usijali kaka, nitafanya kama tulivyoagizwa. Sawa. Nikutakie mawindo mema. Sawa. Na kwako pia. Nikwambie kitu ji. Huyu mdogo wako kuhusu mapenzi kafeli kabisa. Miaka 3 huwezi kuamini tangia amefika hapa. Hajawahi kupata demu wala hajawahi kupata kitu cha aina yoyote. Hata sijui mapenzi anayafanyaje mdogo wangu. Sikiliza sasa brother Yasi, yani hapo umesema kweli. Huyu mtoto toka amefika hapa mimi sijawahi kumuona na demu kazi kupiga puchu tu. Oya, wanangu. Tena mbeni nisikilize. Tena kwa makini. Oya mjue mimi mademu nao, tena nao mademu wakali kuzidi hata nyinyi mnavyojua. Tena mademu zangu haonekani kwa macho kawaida, mke mkijua. Alafu mnakaa hapa mnaongeongea tu dogo anapiga puchu nini? Tena. Vipi? Masiala ina maana ni majini au sio? Labda anadeti na majini mwenzetu. Utajua nini? Unasikia nikwambia kitu sasa? Dogo ana hasira za mademu. Mwache sema na wewe fanya kazi sasa ndugu yangu. Umekaa tu hapo ujue muda mrefu sana ujue. Ufanye kitu cha aina yoyote umekaa tu. Au una vipengele. Tusaidie basi kusolve. Kabati la watu ile pale linadaiwa lina wiki sasa. Oya, hicho ndio cha kukizungumzia blaza. Si huyu hapa ji amekaa tu hapa. Kazi hafanyi, yani amekaa na kutafuta tu moshi hapa nini? Hapa tumekuja kazini blaza. Vipi? Wewe naye mzee wa puchu kelele, afu hela nani kala wanangu, mbona kama hivyo? Kwa hiyo tukila hela sisi wewe ufanye kazi. Si ndio hivyo? Acha mambo yako wewe.
Sema nini? Na Habari yenu? Nzuri tu, karibu dada. karibu. Asante. Habari zenu? Nzuri tu, karibu. Fundi Ayasi, nina shida na wewe. Shida na mimi kiofisi au private? Ni kiofisi, ila nilikuwa naomba tuzungumzie pembeni. Yaani kwa vipengele nilivyokuwa navyo. Sema sawa, hamna shida. Tutachukua muda sana, si ndio? Haitochukua muda mrefu. Sawa, sasa hapo anatamani aite yeye. Tulia mdogo wangu. Boss ukakatie hata kule. Wewe umeshindwa. Wewe umekakaa tu hapa ujielewi. Tena usinichanganye hivi. Nakutia mikofi sasa. Mdogo wangu mbona unashukia sana? Wewe umeitwa kule babu, shida nini? Tatizo watoto wa 2000 mnaleta kazini. Unaonekana una matatizo sana tena kwenye familia yako, haswa mumeo. Mtapitia shida sana msipojiangalia, na mkipuuza, wallahi billahi, mnaweza mkapoteza dunia, yaani mkafa mara moja. Karibu sana dada. Asante. Samahani kwa ninachotaka kukiongea. Sikuhusu kazi tu. Wewe niambie kitu chochote. Mimi mbona sina shida. Mimi sio mwenyeji sana katika huu mtaa. Na pia nimeona wakaka wengi. Ila nimeamua kukufuatilia wewe kwa sababu nimetokea kuvutiwa na wewe. Kuvutiwa na mimi? Sio kuvutiwa tena na kazi zangu. Nimevutiwa na wewe. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Wewe umechanganyikiwa. Yaani wewe unaona huu ni muda wa mapenzi? Yaani umenitoa pale nafanya kazi zangu, unakuja huko tena unazungumza kuhusu mapenzi. Yaani mapenzi, sikia ngombe kitu. Mimi mume wa mtu. Sikiliza nikwambie. Najua kama una mke, najua umeoa, sijui kuhusu kazi, naelewa kila kitu. Ila ninachokitaka wewe uwe na mimi. Utake usitake. Nitafanya njia yoyote ile. Wewe mpenzi wako? Hivyo una akili timamu? Akili zako ziko sawa? Yaani umenitoa pale mimi nipo na kazi, nafanya kazi, na kuja huko unaniletea mapenzi. Wewe. Tena siku nyingine ukija ukarudia hiyo tabia, nitakuja nikufanye kitu kimoja cha ajabu hicho dunia inishangae. Mimi sio mtu mzuri. Mapenzi. Kenge nini? Wewe mwanadamu, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
nimetoka panga za wapanga, nimekuja kukuonya, na hii ndio itakuwa mara ya mwisho. Asalala. Wewe kumbe mpumbavu kweli wewe. Hivi unachukulia watu wote kwenye ulimwengu ni wajinga kwa sababu wewe jini, si ndio? Sasa nisikilize vizuri. Kama ulikuwa hunijui mimi nikoje na nimetoka wapi na nafanya nini, watania wao, wafanyia wao, nitakuweka kwenye chupa. Basi sawa. Wacha tuone kati ya sisi na wewe nani atafaulu mtihani. Kumbe huyu mimi anijui. Yaani kama nimeweza kuatia Subiani katika chupa, yeye nani? Kama yeye anataka kunionesha, nimeshapiga albadiri mbuyu kamunyuka. Ije kwa yeye, pumbavu mmoja nitaisoma Yasini kinyume nyume, alafu tutaulizana mimi na yeye nani mkubwa. Saizi salama. Karibu kae. Asante. Kwa kuosha vyombo tu ifi yangu na kukaribisha watu, uko hodari? Ila ungekuwa na kitandani hodari, saizi nishapata mashangazi na wajomba. Sasa wifi, watoto ni mipango ya Mungu. Unavyoniambia hivyo utakuwa unanikosea. Alafu, unajua mimi na mume wangu tuna mipango gani? Hiyo mipango ndo siku zote isokuwa na faida. Kazi tu kutujazia choo ndani. Au nalipi tena lingine? Nimeshakwambia, kuzaa ni mipango ya Mungu. Huwezi kutoka tu eti huko utokako ukasema tu kwamba tuzae watoto. Mipango ya Mungu bila wewe kujishughulisha chochote. Unafikiri Mungu atakusaidia hivi umekaa tu na kumuomba? Au umeomba kuwa chombo cha starehe? Sikia wifi, hatutaki pambo la nyumba. Tunataka mashangazi na wajomba. Huu ni ujumbe kutoka kwa mama yako mkwe. Anataka ajukuu, na hisi umenielewa. Usipozingatia maagizo ya mama yako mkwe, hii nyumba itakushinda. Sasa mimi leo Ayasi sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Mimi ninachohitaji ndugu yangu ni kabati langu nikamilishie. Leo sitaki kusikia ngojera zako zozote zile. Naomba kabati langu. Sasa blaza, mimi hapa kabati nalitolea wapi? Hapa kumbuka sio ofisini. Na mali wewe biashara umekuja kunikabidhi ofisini. Hata pesa ulikuwa unaleta ofisini. Sasa hapa mimi kabati nalitolea wapi? Sasa ina maana unataka kuniambia tukizungumzia hapa uwezo kanikamilishia kabati langu, si ndio? Ofisini imekuja mara ngapi? Haupo, mara upo, unasema unaniambia mambo kibao ambayo siyaelewi. Mna kauli zenu mafundi, nyinyi ndio mnaonekana wa mafundi, wengi wanaonekana hawana maana, wanaonekana wababaishaji. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa hapa siwezi kukusikiliza chochote kile. Ninachohitaji ni kabati langu. Wewe sikia nikwambie kitu sawa? Wewe cha kufanya mimi nipe wiki hiyo. Wiki moja. Sawa, kuanzia leo. Nipe siku 7 tu. Wewe njoo pale ofisini ndo alikuta kabati. Najua nimekuzungusha sana, najua ni muda mrefu. Sawa. Ukija pale baada ya wiki kabati lako utalikuta liko safi kabisa. Yaani hakuna shida ya aina yoyote ile. Sawa? Ayasi. Hizi wiki umeshaomba nyingi sana. Nipe wiki moja, nipe siku 2, nipe siku ngapi? Nishakupa siku nyingi sana. Sasa kwenye hili la leo, sidhani kama tena nitatoa wiki. Kwa sababu mimi sio mwenda wazimu. Na nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii kabati naona kabisa ndo dhambi ambayo inanipeleka mimi motoni. Kivyo vyote vile, sitaki kusikia chochote kile. Naomba uniambie kabati langu naipataje sasa hivi? Sasa sikia brother. Wewe hata kama usiponipa wiki haya, mimi hilo kabati sasa hivi kwa sababu pale vifaa ni hafifu. Kumbuka wewe ulikuwa unaleta hela.
na ulikuwa hauleti mbao. Sasa hivi mbao imekuwa ni ngumu sana kupatikana. Watu wanakamatwa sana huko na mali asili huko. Ushanifahamu eh? Watu wanakamatwa sana huko. Wenzetu wanakamatwa huko na nika kamatwa huko nani sijui yule Shabani. Sasa wewe ndugu yangu wewe nipe tu ako kwa wiki tu. Inakuhakikishia mali yako unaipata safi. Ni biashara nyingi tumefanya, ila naona hii sasa inaenda kukushinda au inaenda kutushinda. Unachoniambia mimi kwamba sijui mbao sijui Shabani nani kakamatwa huko sijui amekamatwa na mali asili. Sasa wewe kama ulikuwa unaona kabisa hii biashara ni haramu ya mbao kutengeneza makabati, kwa nini usibuni biashara zingine? Ukanunua hata mboga za majani ukawa unatembeza mtaani, biashara ambazo wakamatwa. Umeshasikia mtu kakamatwa anauza mchicha? Nani umemsikia? Blaza, sawa masimangu. Wewe tusitiki hapo hapo kwenye kabati lako. Unalihitaji kabati lako na nishakwambia wewe nipe tu wiki moja. Sasa mimi unafikiri hapo sasa inafanyaje? Au ile kabati achukue basi kama kabati hapo unaliona. Si ndio nataka biashara ambayo sio haramu. Kwani wewe ulilazimishwa kuingia kwenye biashara kuchonga makabati? Si wewe mwenyewe fani yako sijui. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ili tusikosane mimi na wewe, tuendelee kuwa friendly, tuendelee kuleteana tena bidhaa, kutengenezeana kama hivyo. Nakupa siku 2. Nakupa siku 2 uweze kunikamilishia kabati langu. Uniletee nyumbani au nipigie simu nilifuate. Usipofanya hivyo, Ayasi na kuletea waone wakubake. Si haunijui vizuri mimi ni nani? Unabakwa. Mzee, kubakwa tena sasa nani anatokea wapi wakati nishakubaliana sawa? Mimi nitajitahidi ndani ya hizo siku 2 nikuletee mali yako brother. Wewe hata usijali, nisamee sana ndugu yangu. Sawa? Yaani yote kwa yote wewe nisamee. Mimi nitajitahidi ndani ya hizo siku 2 kabati lako wewe njoo ofisini. Kukuletea nyumbani hiyo itakuwa uongo bana. Sawa Mchina? Mimi nakuelewa sana ndugu yangu. Sasa si ni wewe mwenyewe unataka yote haya? Ni wewe mwenyewe ndio unataka tufikie huko tujuane kwamba mimi ni kina nani, labda wewe unijui vizuri. Mimi ni muhuni kitambo. Tangu Idi Amin kama nani kinampoteza ulimpoteza kina Idi Amin? Si nilikuwa bado mdogo kipindi hicho. Wewe hujui tu. Sasa usipofanya hivyo ndugu yangu. Wewe fanya hivyo sawa, wewe utakuja tu pale ofisini mimi nitakupatia sawa? Sawa, lakini ndio hivyo nimekunja. Sawa.